Waziri wangu wa mambo ya energy anaitwa Opiyo Wandayi. Wananchi wa Kujoya mjambo. Amjamboni tena. Ningi nikushukuru tu Mheshimiwa Rais kwa kuniwezesha niwe waziri wake. La pili nimefurahi nikifika hapa Aldai nikakuta wananchi wote wanaunga mkono juhudi ya rais kuunganisha Wakenya na kufanya Wakenya wawe kitu moja. Mheshimiwa Rais, mimi nimefurahi sana kwa sababu umefungua ukarasa mpya katika uongozi wa taifa letu. Mimi mwezi moja iliyopita singefikiria hata singeota ya kwamba siku moja nitakuwa waziri katika serikali yako. Na leo hii mimi ni waziri wako wa kazi. Mimi nitarudi hapa mara nyingi kuunganisha stima. Asanteni sana Mwenyezi Mungu abariki. Ndugu yangu James Orengo ambaye ni gavana wetu wa Siaya. Mshawahi kumuona huyu jamaa? Wananchi wa Nandi hoye! Sijasikia bado. Utandi hoye! Rais wetu ya Jamhuri ya Kenya, asante sana kuniwezesha kufika hapa Aldai. Na hapo zamani tulikuwa tunazurura hapa Aldai pamoja na rais kutafuta kura. Tulikuwa kwa chama moja. Lakini kwa sasa ile kitu muhimu na lazima tujue, hata tuwe na vyama vingi, Kenya is one indivisible nation. Kenya is one country and is a country of one people. Na nikafurahia sana mkizungumza mambo ya maendeleo. Nasikia barabara ya kwenda Kisumu. Sijasikia inaenda Kapsabet ama Nandi, Kisumu. Yani Kisumu ni London. Na tena nikasikia inaenda Yala. Hiyo pia ni Kenya. Sasa nikimuona bwana Nyang, nitamwambia huko Nandi watu wanafurahia sana maendeleo ambayo zinaenda Kisumu. Sasa watu wa Nandi wakija Kisumu, ujue ya kwamba hawa ni watu wa maana sana sana. Na hata kama kuna wasichana wa Jaluo, tutasema Nandi ni mahali pazuri sana kuishi. Wakina mama wa Nandi, usione vibaya nikisema hivyo, kwa sababu sisi ni nchi moja. But I want to appeal to you. As one nation, tunaweza kuwa na matatizo, lakini lazima tuongee. Tuweke njia Kenya katika njia ambayo imenyoroka. Na tutii sheria na katiba yetu. Kwa hivyo mimi nakuomba rais usichoke. Sometimes the task is daunting. Lakini with the people behind you and the people behind the constitution, nothing can defeat us. We will get there. Na wewe, najua wiki jayo utakuwa huko Kisumu na Siaya na Migori. Itajaa kuliko vile imejaa hapa. Eh? Na tunawaliki pia mkuje na rais. Asante sana rais. Asante sana. Hapa niko na viongozi wengi lakini sasa hivi nitapunguza maneno. Chairman wetu wa education, Bura Rameli. Oye. Rais, tunashukuru sana ukifika hapa kama viongozi wa Nandi. Na tunaongea hapa